Kwa majina anaitwa Abel Mapunda, manager wa SIDO mkoa wa Manyara. Kwa hiyo katika shughuli ambazo tulizifanya kwa kipindi cha miezi 6 iliyo kuanzia mwezi wa 7 kwa mwaka huu, tunazo shughuli nyingi ambazo tumezifanya. Mojawapo ilikuwa ni katika kusambaza teknolojia mbalimbali kwa wajasiriamali wetu wa mkoa wa Manyara. Ziko teknolojia ambazo tumezisambaza especially katika, kama unaofahamu, mkoa wetu wa Manyara ni mkoa ambao ni wa kilimo na ufugaji. Kwa hiyo mara nyingi wakati mwingine tunajikita kwenye kuongeza thamani kwenye mazao ya kilimo na ufugaji. Kwa hiyo tumesambaza teknolojia za kuongeza thamani mazao, utengenezaji na usindikaji wa vyakula na matunda. Pia tumewafundisha wajasiriamali kutengeneza sabuni na kitu kama hivi, teknolojia hizo za namna hiyo. Vile vile za masoko katika mkoa wa Manyara, tumeweza kutangaza bidhaa mbalimbali za wajasiriamali wa mkoa wa Manyara kwenye mitandao ya kijamii, kwenye TV na pia kwenye redio zetu za ngazi ya kitaifa na pia zile za kijamii za mkoa wa Manyara. Vile vile bidhaa za wajasiriamali tumeweza kuzi display kwenye product display board ya kwetu hapa ofisini kwa ajili ya kuzitangaza hizo bidhaa zao ambazo pia kuweza kupitia masoko na pia bidhaa zingine kuweka kwenye mitandao ya SIDO. Vile vile tumeweza kutoa mafunzo kwa wajasiriamali wa mkoa wa Manyara zaidi ya 150 katika mkoa wa Manyara. Kwa hiyo mafunzo tuliyotoa ni mfano ujasiriamali, utengenezaji wa sabuni, alafu na uongezaji thamani, usindikaji amini, ambapo tunawasaidia wajasiriamali kuweza kujiajiri na uanzishwaji wa viwanda. Vile vile katika hizi pia katika tunapotoa elimu za ujasiriamali, wapo ambao wakianza kusindika tunawasaidia kuunganisha na taasisi nyingine, mfano TBS. Kwa mfano kwa kipindi cha muda mfupi tunao wajasiriamali zaidi ya 10 ambao tayari tushawaunganisha TBS kwa ajili ya kupata nembo ya ubora ambayo inamsaidia mtu bidhaa yake iwe na kiwango kinachokubalika kwenda sokoni. Na vile vile tumeshatoa mikopo kwa wajasiriamali wa mkoa wa Manyara zaidi ya 50 kwa kipindi hiki. Kwa hiyo jumla ya mikopo tuliyotoa ni zaidi ya milioni 150 kwa kipindi cha miezi 6. Na wajasiriamali, na tunapotoa mikopo mingi tuna base kwenye ile sekta ambayo ni sekta zalishaji, ikiwa na maana ni viwanda, kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi katika mkoa wetu wa Manyara. Kwa kifupi hizi ni huduma ambazo tumezifanya, lakini tumezifanya katika mkoa wetu wa Manyara. Lakini vile vile pamoja na hizo huduma tulizofanya, tumeweza kutembelea viwanda zaidi ya 40 katika mkoa wa Manyara tumeweza kutembelea. Kuna vingine ni vipya vya kuanzishwa na kuna vingine ambavyo tulikuwa tunafanya kwa ajili ya kutoa ushauri au kumuunganisha na mamlaka nyingine katika mkoa wetu wa Manyara, mfano kupata leseni na kupata nembo ya bora au hata kupata jina la kampuni kwa wenzetu wa BRELA. Labda meneja, umezungumzia hapa kwamba mmeweza kusaidia baadhi ya viwanda ambavyo vipate TBS. Kwa mfano ni viwanda vipi na vipi ambavyo mmeweza kuvisaidia kwa mwaka huu? Tunavyo viwanda ambavyo vimeongeza TBS zaidi ya 10 na vingi vipo kwa mkoa wa Manyara ambavyo vimeanzishwa. Kwa sababu kuna viwanda vya maji na hivi viwanda vya vinywaji changamshi, na viko vingine ambavyo ni vya usindikaji ambavyo vinatengeneza unga wa lishe. Umeeleza kwamba hapa mmetoa shilingi milioni 150 kwa ajili ya wajasiriamali. Labda ni makundi yapi zaidi? Kwa sababu tumekuwa tukisikia tu wakina mama ndio wanakopa SIDO, labda kuna vijana, kina baba, au ikoje hii? Ni kweli mikopo tunayotoa ni kwa makundi yote. Wako vijana, wako baba, wako pia na wamama. Kwa hiyo makundi yote tunatoa mikopo, mradi au mjasiriamali ambaye ana shughuli ya kumuongezea kipato. Na kipaumbele hasa ni kwa zile sekta za lishaji. Unapozungumza sekta za lishaji unamaanisha nini? Sekta za lishaji tunamaanisha ni sekta ambazo zinaongeza thamani. Kwa mfano viwanda, kilimo, uvuvi, madini na uvuvi. Tunafahamu shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO limekuwa likihusika na teknolojia pia. Na watu wanatengeneza mashine labda za kusagia vyakula vya mifugo, mashine tofauti, labda furniture. Mnashirikianaje na taasisi ya elimu, yani VETA, chuo cha VETA, kwa ajili ya kuweza kuendeleza vipaji? VETA tunashirikiana katika mambo mengi. Kwa mfano wale wana chuo wa VETA
wakati wakiwa kwenye mafunzo au wakimaliza, wakati mwingine wanakuja SIDO kwa ajili ya kufanya practical kujifunza. Hiyo ni moja wapo. Na pia vile vile katika ngazi za juu tuna MOU kati ya mashirikiano kati ya SIDO na wenzetu wa VETA. Yapi ni matarajio yenu kwa mwaka 2026 kwa sababu tunamaliza mwaka 2025 sasa? Yapi ni matarajio yenu kama SIDO mkoa wa Manyara kwa mwaka mpya wa 2026? Kwa kweli tunao matarajio mengi, lakini mojawapo lengo kubwa ni kuona watu wengi wanahamasika katika uanzishwaji na uendelezaji wa viwanda vidogo na vya kati. Na sisi SIDO tutajitahidi kusambaza teknolojia na kutoa mafunzo kwa ajili ya wajasiriamali wetu wa mkoa wa Manyara. Kwa hiyo kwa kweli ni furaha yetu sisi wana SIDO mkoa wa Manyara kuona viwanda vingi vinaibuka au vinaota katika mkoa wa Manyara ambavyo vitatoa ajira kwa watu wengi wa mkoa wa Manyara. Kwa hiyo ni wahamasishe wananchi wa mkoa wa Manyara, wale ambao wana nia, wana malengo ya kuanzisha viwanda, tunawakaribisha sasa SIDO tuweze kuwapa mbinu mbalimbali katika uanzishaji wa viwanda. Mimi neno la mwisho ni kwamba tu wana Manyara waitumie SIDO. Na SIDO tunajitahidi sana kujitangaza, waitumie SIDO katika especially mambo yao ujasiriamali na katika uanzishwaji na uendelezaji wa viwanda vidogo. Tunao mambo mengi sana hapa. Wakija tu hapa SIDO wenyewe watashangaa.